téléphone. Enregistrement. En tout cas, la poussée inaendelea vizuri sana. Bunyengelele. Amoni tiritiri bila bisashi uban kwa uchi muja bisashi bila bechua wa ala ala biku i tiritiri bila bisashi umuimu bila bisashi o chenye uchi mituma tu ija bisashi sam problem chenye uchi mapresi ija bisashi ya onicha momona bivamu uja na vya chilevyo mbaka lubi manguja o ulia walondela londela wuna uchi tunafashi na tunabisashi kwa hiyo bivyo tatuna mute tina ni uviva na karansi na libere kwanza chicho kwanza chimo chileo chitanguchu uja pana chucha na mambutiaji nikia mamona bichimu uja sawa sawa maandamano ya chakula na kuku zinafanya maandamano. Kuku zinataka nipiga, zinanitombokea ni wape chakula. Watoto msubiri mtakula tu, msitomboke tafadhali, mtakula. Haya, leo napigwa na kuku leo. Leo kuku zinanipiga walai. Maandamano. Napigwa na kuku sasa leo.
bana. Enregistrement. En tout cas, la poussée n'endelait à visour et ça. Bounyengelele. Omoni tiritiri bila bisashi uban. Ochi muja bisashi bila bechia wa ala ala. Biku itiriti bila bisashi umuimu bila bisashi. Ochenye uchi mituma tu ija bisashi sans problem. Chochenye uchi mapresi ija bisashi ya onikia momona. Bivamu uja. Na vya chilevyo. Mbaka lubi manguja o ulia walondela londela. Una uchi tunafashi na tunabisashi. Kwa hiyo bivota tu na mute tina ni uviva na karansi. Na libere kwanza, chicho kwanza, chimo chileo, chitanguchu uja. Pana chucha na mambutiaji, nikia mamona bichimu uja. Sawa, sawa. Chichi oo. Hizo ndo kuku hizo wana za wifa. Sasa hizi naziona hapa.